Big up to everybody. Yo, Ziggy Design News, Domfire, Dudes, ANI, IT Mike. On se donne rendez-vous le 26 août, place Saint-Géry. Yeah, de 14h à 21h. 14h à 21h, vous avez capté. Exactement. Jermaine Brussels. Yeah, ouais. Nous a contacté, nous a dit que ça sera bien, ce sera sur un gazon, il y aura des chichas, donc il y aura une chouette ambiance, vous êtes la bienvenue. Jungle Party! 26 août, ça se passe. Welcome everybody! Ziggy Design News. Usijale ishi na wandugu muamani na mapenda maisha ni magumu usijale ishi na wandugu furaha na mateso tembea kumbuka sitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya tembea kusitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya tembea tembea say what walk walk and never come back tembea kumbuka kusitizame nyuma see walk walk and never look back no tembea kumbuka kusitizame nyuma see walk walk and never give up no tembea kumbuka kusitizame nyuma see walk oh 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 tembea kumbuka kusitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya tembea kumbuka usitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya vie ne devient pas et quelqu'un de grand quelqu'un de fort quelqu'un de bien va vie et reviens pense à demain n'oublie jamais d'où tu viens watch out tembea kumbuka usitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya tembea kumbuka usitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya yeah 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 to maisha mama maisha mapya tembea kumbuka usitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya tembea kumbuka usitizame nyuma tembea to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya yeah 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 to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya to maisha mama maisha mapya.